Ngalali nguno kwa gavana Arab Sang nige hivi wiri ni kwa huko waita 240 million Uongo, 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 hiyo ni uongo bwana. Hakuna, hiyo ni uongo hiyo. Ni uongo. Acha, hiyo ni uongo. Yaani kusema ni uongo. Ni uongo. Kaa chini. Kaa chini. Acha uongo. Acha uongo. Mambo yake tutalamesha na yeye.